alipoinua madhabahu, maandiko yanasema ya kwamba akaweka dhabihu juu yake. Mungu akamwambia malaika uharibifu ya kwamba enough is enough, rudisha upanga wako. Na hapo ndipo Waisraeli wanagomolewa na ile pigo la Tauri. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana ndio kwa maana na gani? Ya kwamba kuna mambo ambayo unaweza kupitia. Ya kusonga, ya kufinya, na ukashindwa kuelewa ni nini kinafanyika. Nafaa kuwa na ufahamu wa kushikanisha mambo. Na ndipo tumeongea siri ya madhabahu na nguvu ya dhabihu, na tumeingia katika level nyingine ya kufanya agano na madhabahu. Kwa maana kama madhabahu haya hayapo tena maishani mwako, kuna mengine yapo. Yapo mengi. Bwana asifiwe. Namba some of the areas which we consider in making a covenant with the altar of God. Jabi. For the family altars and the foundation to be pulled down, it will cost you a sacrifice on the altar of God in order to be broken. Kuna madhabahu mengine ya kifamilia. Iwe inaitwa na mlima. Akama wakuzetu waliabudu. Wengine nilipozaliwa tukaiwa juu yake. Wazee wakanena maneno katika anga yetu. Wakati wewe umezaliwa na siku mbili ama siku tu moja, wamekushirikisha katika yale maagano ya miungu fulani katika uo. Kuna mengine ambayo yanapata kwamba ya hata mtu anapozaliwa tupa mpaka lazima wamweke kwa nyoka. Ndio hao ujue hiyo. Ulipokuwa mzima ukaelewa hiyo historia. Na kwa sababu haufuatiliani vitu vingine, hata siku hizi wazee wana nafasi ya kukaa na watu kueleza habari ya historia katika familia yao. Hata wewe unapo tu umekuja lakini hauelewi. Nataka nikwambie kama enda ufanye utafiti. Ujue umetoka katika ukoo gani. Umetoka katika familia gani. Utakapofanya utafiti, utaelewa ya kwamba kuna madhabahu ambayo inasungumza maisha yako. Bwana asifiwe. Amen. Wakati Abrahamu Mungu alimuita, alipomuita akamwambia aende katika nchi ambayo anamuonyesha. Maandiko yanasema ya kwamba Abrahamu akaondoka akaenda, lakini kulikuwa na laana ama pigo ambayo Mungu alikuwa amwachilia katika uzao wa Tera. Haleluya. Alipokuwa kichonga chonga vitu vyake, hakumjua Mungu aliye hai. Hakumwabudu Mungu aliye hai. Na Mungu akaamua akate uzao wa Tera na kuachilia laana ama pigo la utasa. Na wakati tasa ilipoingia ikampata Ibrahimu, hata kama alikuwa anamjua Mungu, Ibrahim alichoka katika Mwanzo 15 mstari wa kwanza, lakini nataka kuniwezee mstari wa 8. Mwanzo 15 mstari wa kwanza, Abrahamu anakuwa na maswali kwa Mungu ya kwamba huyo Eliezer ambaye ni mfanyakazi wangu yatakuja kutawala mali yangu, mbona hali ambayo ninaishi ni kawia? Akaanza kuuliza Mungu maswali, na maandiko yanasema Bwana akasema ya kwamba ni baraka. Bwana akamwambia ya kwamba nitakupatia uzao ambao nilikuahidi. Bwana asifiwe sana. Na akaendelea katika mazungumzo, akafika mahali akasema nipateje kujua ya kwamba nitaimiliki nchi. Bwana akamwambia nipatie ndama wa miaka mitatu na mbuzi mke wa miaka mitatu na kondoo mume wa miaka mitatu na hua na wananchi. Wakati huo hizo vipi ilikuwa maifeni hata kupata njiwa. Ni karama ya hali ya juu. Ndama ipatikane kwa mtu ambaye ni mtu ambaye maisha ilivyo haikuwa kawaida. Kwa hiyo sadaka hii ambayo Bwana alimuitisha, alimuitisha akafanya agano na yeye, verse 18 in the same scripture. Haleluya. The same chapter. Verse 18 inasema namna gani? Siku ile Bwana akafanya agano na Abrahamu. Akasema uzao wako nimewapa nchi hii kutoka mpaka huo mto mkubwa, mto wa Frati. Bwana aliingia kwa agano na Ibrahimu. Ndio yanayo comment. Baada ya Abrahamu ametoa verse 8, ametoa ile
Because Isaka anapatikana. Isaka anapatikana kwa sababu ya maombi mengi. Anapatikana kwa sababu ya dhabihu. Na yale madhabahu ambayo yalikuwa yameshikilia tutubu ya Sara, hata kama ni uzee hayakuweza kushikilia, hata kama namna gani ilibidi aachilie uzao. Kwa sababu gani? Kuna dhabihu ambayo iligusa madhabahu, yakugusa moyo wa Mungu, na Bwana akajitukuza mwenyewe, akafanya agano na yeye, na maisha ya Abrahamu ikaanza kubadilika kuanzia mahali pale. Amen. Haleluya. Na hiyo laana ilikuja ikafuata hata iliwatoroka maisha yao. Abraham akaenda hapo shortcut kwa meli, ikakuja ikatoroka Isaka. Lakini nashukuru Isaka ni kama yeye alielewa vizuri, yeye hakuenda shortcut, lakini alipoomba Mungu Rebeka akapata mtoto, ikatoka kwa mwanamke ikaenda kwa babu, ikaenda kwa mjukuu ambaye ni Yakobo, pia ikamkoroga. Na watu wote waliamini madhabahu, walijitoa madhabahu, walitoa vitu vyao madhabahu, ndipo na maisha yao wakafungulia. Bwana asifiwe sana. Ina maana no pain no gain. Hiyo ni moto ambao shule ambayo nilisema primary kule kwenye Uganda ilikuwa na moto ambaye sema no pain no gain. Sikuwa najua maana yake mpaka nilikuja kufika university, nilikuja kujua maana ya hiyo moto. Bwana asifiwe. Kuna watu ambao wamegharamika, wametoa watoto kama Abrahamu, wameingia kwa agano na Mungu, wameona kweli Mungu anaweza. Kuna jambo moja katika Waamuzi 11 mstari wa kwanza, utasoma hadi mstari wa 40 upate kuelewa hadithi yake. Yeye alikuwa amezaliwa na kahaba, anaitwa Jefta. Jefta hakuheshimika na watu wa familia yake. Jefta hakupewa kibali mbele ya familia yake, kwa maana yeye alizaliwa na kahaba. Wakati ugao urithi, wakaambia Yefta ya kama wewe mtoto wa malaya utapokea urithi mahali hapa. Akamfukuza, na alipofukuza akaenda, maandiko yanasema ya kwamba ikafika wakati wakilendo wakaaliwa na vita. Kumbe Yefta alikuwa anaokoa, wakati amekaa pamoja na wao, anapigana nao na shida, wakaenda kumtafuta Yefta mwenyewe. Wakamwambia, tafadhali njoo tusaidie kupigana vita. Hii mama hawezi. Maandiko sana ya kwamba Yefta akauliza, mlinifukuza, kwa nini mmekuja? Yefta akamwambia, nikuje nipigane vita, mtafanya mama gani? Mtanipea nini? Akasema, kitu cha kwanza tutakufanya ukaweze kuwa mkubwa wetu. Amen. You'll be our leader. Yes. Wakamwahidi vitu. Yefta akajua hii ni nafasi imepatikana, maisha yangu kubadilishwa. Yes. Ambia jirani yako, hii ni nafasi imepatikana, maisha yako kubadilishwa. Na kitu ambacho kubadilisha maisha yako ni madhabahu. Yefta akaamua kutembea, akatafuta Mungu, akaanza kuomba maombi, akaambia Mungu, nimepata nafasi ya kwenda kupigana vita, nimepata nafasi ya kuinua maisha yangu, nisaidie nitafanya namna gani. Mungu akamwambia, nimekupatia kibali. Bwana asifiwe sana. Akasema, kama kweli umenipatia kibali, nikienda vita alafu nirejee nikiwa na ushindi, kila ambacho kitapatikana mbele yangu nitakupatia. Alifikia labda ni ile ungo ambayo imezoea kuweka kuweka kurudi nyumbani, ama ile punda ya jirani ambayo imezoea kupitisha kamba mbele yake kupata kitu ambacho ametoka. Hakujua kama mtoto wake ndio Mungu atachagua. Bwana asifiwe sana. Alipoenda vitani akashinda vita akarejea, maana sana kama mwenye alikuja kumlaki alikuwa ni msichana yake. Hapo na otherwise, kwa maana alikuwa ameingia kwa agano na Mungu. Alikuwa ameshamwapia Mungu. Akachukua usoti, akamalizana na yeye. The only God. Mbele ya yako nguvu ya dhabihu. Sasa swali langu ni hili. Kama wewe uwezi kutoa mtoto. Bwana asifiwe. Kama uwezi kutoa mtoto. Unaweza kutoa mtoto. Kuna pesa ambayo inanunua maisha ya wanadamu. Bwana asifiwe. Lakini kwa nini napata kama kuna watu ambao walipenda zaidi ya pesa? Bwana asifiwe. Wewe unaona devil worship, wanaamini ukitaka kuwa tajiri, ukitaka kuwa na mali, basi lazima utoe sadaka. Usione mtu ameenda pale, amekula kiapo, amekubali kupenda baba yake, anaendesha Prado, nasema kama mimi na receive by faith. Imani bila
Bwana asifiwe sana. Amen. Ukiona Mungu amejenga flat kubwa mpaka lazima kuna mahali amegharamika. Ndio. Hata kama ni kujinyima akisema amegharamika. Ndio. Haleluya. Amen. Ambia jirani yako kufanya madhabahu agano na madhabahu ya Mungu. Ana another point, your entire family and everything you own in your life. Fanya agano na familia yako yote na chochote ambacho unamiliki maishani mwako. Bwana asifiwe sana. Usichukulie kila kitu kuwa kawaida. Kuna watu ambao walikuwa navyo lakini wakati viliisha, hawakujua vile viliisha. Kuna watu walikuwa na pesa lakini sasa hivi wametembea kwa miguu. Yaani magari ambayo walikuwa nayo waliyauza, pesa waliokuwa nayo hawana. Sasa hivi wanaomba wasaidiwe na walikuwa na kila kitu. Kwa hiyo kuwa na kila kitu sio garanti. Paka lazima uelewe ya kwamba kama kuna sehemu ambayo atakalo uchue, hata hiyo nyumba yako iingize katika agano la Mungu. Kwa sababu hauchui ni wangapi ambao walishinda kujenga katika familia yetu. Na hauchui hata yale mapepo ya nyumbani kwenu yanazungumza nini. Mahali mna kama wewe umejenga nyumba nzuri, watu wako wanasoma shule nzuri, hawajui na mapepo ya nyumbani kuna asi. Kutoenda shule tunaweza vile na nyumba yapi nasema ya baba au hata nyumba ya mabasi tujengangi itakuacha wewe unajenga unaweza kuna kama kuna mikosi misingani kwa sababu mimi nimejua tu sita binafsi na chomeka kwa kitu nimejua namna gani. Kwa hiyo ni vyema ujifunze kuingiza familia yako uingize mali yako katika agano la Mungu kwa sababu sio kawaida. Ile ya kusia wewe kwenda graduate, tunawezekana ya kwamba kile kusia wewe kusoma graduate, kile kushikilia mtoto wako pia si graduate. Hata kama unaita profesa, itakuwa ni maneno tu lakini matendo hayataonekana. Amen. Roho. Kama kwa familia kama mimi. Ingiza familia yako katika agano la Mungu. Ili magano mengine yakiinuka, madhabahu ina strike. Magari mingine ikiinuka madhabahu ya strike. Basi tayari nishaonja dhabihu yako. Iko na nguvu ya kunena na kutetea. Wale ambao waligusa moyo wa Mungu na dhabihu, madhabahu yaliendelea kuwapigania. Kama Ibrahimu ikawapigania, kama Isaka ikawapigania, na Yakobo ikampigania, ikapigania watu wengi sana. Biblia. Hata Daudi ambaye alikuwa amejidharau, ikampigania, akafanyika mfalme. Hata kama usalama wake ulikuwa mzuri lakini alifanyika mfalme kwa sababu gani? Alijiunganisha na madhabahu ya Mungu. Genesis chapter 6 verse 18. Hii inaongea kuhusu kuingiza familia yako katika agano la Mungu. Genesis chapter 6 verse 18 mwanzo. Fanya agano langu nawe kuwa dhabiti. Nawe utaingia katika safina wewe na wanao na mkeo na wake wa wanao. Wake za wanao pamoja nao. Safina ya leo ni Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Ukishaingia katika Yesu Kristo, ukishafika mahali hapa, ni kutafuta kutengeneza agano na Mungu wako. Na nimesema wewe na wanao na mkeo na wake za wanao wataingia wote katika agano. Mlango wa 8 mstari wa 19. Nyama na kila kitambaacho na kila ndege kila wanacho kila kinachokwenda juu ya nchi kwa makabila yao wanatoka katika safina. Endelea. Nuhu akamjengea kwenda madhabahu akatua katika kila mnyama aliyesafi na katika kila ndege aliyesafi akavitoa sadaka ya kuteketezwa juu ya madhabahu. 21. Bwana akasikia harufu ya kumridisha. Bwana akasema moyoni mwake, sitailaani nchi. Amen. Kwa sababu ya muda, soka mbele, mlango wa 9 mstari wa 9. Nilidhibitisha agano langu nanyi, tena uzao wenu baada yenu. Mstari, soka mbele. Tena na kila kiumbe hai kilicho pamoja nanyi, ndege na mnyama wa kufugwa na kila mnyama wa mwitu katika nchi pamoja nanyi, wote
wanaotoka katika safina hata kila kilicho hai katika nchi. Hiyo ni agano la Nuhu katika generation yake. Akajua kuna uharibifu mingi sana. Na nimeshuhudia kwa macho galile ilimaliza watu. Na akasema vijikiko nitainua madhabahu katika uzao wa. Na kuinua madhabahu akaweka juu sadaka waliosafi. Sadaka ya kukubalika. Hata wakati Mungu anapakua mbinguni anasikia harufu ya hiyo sadaka. Manukato ikimwendea anasema kweli sadaka imenikuza moyo wangu. Yanasema nitafanya agano na wewe. Ndio jirani yako agano. Agano. Yes. Agano ni namba 4. Nataka tamalizie hapo. Kwa sababu ya muda. Amen. Tamalizie hapo. Agano ni hivi. Ukitaka 5 hadi 20. Siko mpaka 20. Kuanzia Wednesday, Thursday, Friday. Sasa Friday ndio mapapati. Wazee mjiandae. Kuna script hapa inaongea kuhusu wazee kujiandaa sana. Wazee mjiandae. Wakati operation itaanza, kwa kumfuatia kwa wapi yeye ni mwanamke. Amen. Hii mwa kuja kokae maisha mwanamke. Umekula siku mwingi kwa wazee kwa kata kwa mwanamke. Kata mimi nimekuwa ya kili. Kama ni nyama unaonea kwa wazee. Bwana asifiwe sana. Kama ni mimi na kwa ufuteni. Mbea jirajabi ya maisha. Maambie sika mbini kuwa vile te. Agano lingine ambalo unaweza shika maisha yako. Kaka inabidi ujinasu. Kuingia katika agano la Mungu. Ni agano kuhusu tohara. Unaweza wali kujia katika tohara ya kamaduni, hapa Western. Situko tuwe. Nasema tuko wengi, mimi siko picha kwa sababu mimi si mbuya. Kama mimi si wa kwa leo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Amen. Toha. Amen. Amen. Kuna vile Mungu alipanga ifanyike. Yes. Lakini wanadamu wazee walipokuja na akili zao kwa sababu ya kwao binadamu. Yes. Wakabadilisha mpango wa Mungu. Ndio. Unajua mpango wa Mungu ulikuwa gani? Soma Mwanzo 22. Amniwekee Mwanzo 17 mstari wa 10 hadi 14. Bwana akamwikia Sara kama alivyonena, na Bwana akamfanyia kama alivyosema. Sara akapata mimba, akamzalia Ibrahimu mwana wa kiume katika uzee wake, na muhula waliambiwa na Mungu. Mstari wa 3. Ibrahimu akamwita jina lake Isaka. Yule mwana aliyezaliwa ambaye Sara alimzalia. Mstari wa 4 ambao ni wa mwisho. Ibrahimu akamtahiri Isaka mwanawe alipokuwa kwenye siku 8 kama Bwana Mungu alivyomwamuru. Alikuwa mwenye kumna. Walipata ufunuo. Wakasema kumna. That's why ikifika wakati huo hata corona inuke. Madhabahu inadai kwa mna nani ime. Yes. Hello? Yes. Na unaanza kuingizwa ndani ya maagano. Nimefanya research sana kuhusu nyoka ya mama. Yes. Nyoka ya mama. Yenye iko na pembe. Yes. Yenye sura yake haijulikana ieleweke. Ndio pia ukipeleka kule wanaenda na kulonga na kuwekea kanyasi hapa. Anakuwekea pembe. Hebu na kudeposit pako nakaa kama nyoka ya mama. Na hauelewi huko unaingia au unashirikishwa katika madhara. Halo, ile nyoka ikiingia kwa nyumba ingiani na kitu. Inazunguka nyumba alafu inaingia na nyumba. Na wewe pia ukishapa hili nazungushwa alafu unaingia. Ndio maisha yako yote ni ya nyuma. Maisha yako ni ya kufunga mkia. Maisha yako ni ya kujifunga kwa sababu hawezi ukapenya kwenda mbele. Vya nyumbani ninajua ukifanikiwa ujenge ghorofa, ukifanikiwa ukue na gari, hautakubali kuvaa bangili za wazee wa kijiji wanavaa. Ndio.
Hivyo nataka maisha yako iwe ni ile ya nyumba. Hiyo ridhi hizi tu za familia isonge mbele. Kwa sababu ukifanikiwa utakataa hiyo kasumba nzuri mimi. Na hii degree yangu kweli kweli naenda kuongeza na Mungu. Halo? Yes. Kwa hivyo hiyo nyoka hiyo ndio mambo yanafanyika. Unapata kama alipobadilisha kwa nane wakakupanda katika hiyo agano ya Mungu. Uliposhiriki vitu hivyo vyote haukuelewa. Bwana asifiwe sana. Na maajabu ni kwamba wakati wewe ulienda siku ya Roho, wakuletea chakula, wanakupea ugali, wakifika kwa mdomo yako na wanaiondoa. Ambia jirani yako ya kwamba hiyo ni kunyima baraka. Ndio jirani yako agano. Mwambie agano. Mbona ufuete ugali alafu? Wewe na kuvaa vitu vizuri na kufanyaje hasa? Wanaelewa. Unaona hata kuna miujiza ingine wanakuombea mpaka wanaona kweli pesa imefika. Kuna muujiza imefika lakini vile inapotea uelewa. Vile unanyimwa hiyo pesa hauelewi. Kwa nini? Kuna agano ambalo alikianza kunena mpendwa, hata kama umejaa Roho Mtakatifu, hata kama una mwandishi, hata lazima itabidi ujue unapiga bila dhana. Ndio. Wewe unaona hapo kija kwa hiyo ile matendo amekuwekea, naendeka pale mashirika. Kwa maana unaweka noti. Hiyo ni roho ya utumwa, roho ya umasikini wanapata kwa maisha yako. Ndio. Na magari. Ninapokuja hapa wewe ni coin mentality. Akili yako inafanya kutoa coin. Hata ukiwa na shilingi 50 huwezi kuwa sadaka. Hey, utafute maduka yote kandi utafute coin. Kwa sababu foundation yako ni coin. Wewe mwenyewe unaishi maisha ya ufukara na umaskini. Kwa hiyo hauwezi ukapanua akili zaidi ya coin. Kwa sababu madhabahu haya na kuanza kunena hata pia maagano inainuka na sema hey, hiyo sio foundation yenyewe. Bwana asifiwe sana. Amen. Hiyo ni maagano. Unaishi maisha ufukara, maisha umasikini kwa sababu hata wewe mwenyewe umekubaliana naye. Halo. Nilikuwa angalia ambao alikisha. Itakugharimu dhabihu. Itakugharimu dhabihu ndani. Yeye dada anasema hiyo ni ya mandu. Tumuelekea huyo ndugu. Siko kwa umbrella moja. Ndio. Haleluya. Amen. Niko kwa umbrella moja. Wao mwelekea huyu ndugu. Hadi huyo mlikuwa mnapigia wa ndugu. Ninyo mlikuwa mnawasikiliza mawaidha. Ukashiriki hiyo hapa. Nasema ya kwamba huko sasa. Hauko sasa. Halo. Kwa hiyo ni wewe na mwenzako kupambane. Mjisaidie. Haleluya. Eh. Mwenye sikia. Sikia vile inasema. Pono wa mwindaji. Na kama ndege katika mtego wa mtega mtego. Si atufungaje akoponye. Ufanye nini? Kujiponya. Deliverance ndio na wewe yeye. Kujielewa, ujue ukweli, ufanye ukweli, ukishafanya utakuwa huru. Bwana asifiwe. Kuna madhabahu. Mengine alishuhudia watu wasiwahi kuwa na maisha mazuri katika ndoa. Kuna mengine yakiamuka tu mzoe tunaletea kidhee na kubadilisha sura. Hii ndio imeleta. Na kumbe ni vya nyumbani imeanza kuongea. Ili akuchape wokovu ndio kutulia. Halo. Hii maagano kama wewe ukaelewa yatakukula. Yatakumaliza. Na mwisho utajikuta ya kwamba wokovu umekuvunja. Hauja kuona matunda ya wokovu, hauja furahia matunda ya wokovu. Kwa hivyo Bwana akusaidie. Kuanzia Wednesday, utaanzia kuanzia ya tano, ukienda hadi mwisho. Kwa sababu kuna njia karibu 20 ambaye natakana usiinulie dhabihu ya agano katika madhabahu. Ngoja kuachilie. Nimeongelea tu ile peke yake. Zimebaki nini? Kapomaliza tapambana, upende usipende, unyeshe usinyeshe, jua liwake lisiwake,
hata kama utalala hapo utajifungia hapa ndani mpaka mtu akitoka hapa awe na ushuhuda ya kwamba kweli madhabahu yalinipigania. Piga makofi mazuri ninapokaribisha baba yetu aje atukulie mahali pale. Hiyo makofi yanataka emotion kwa sasa jamani. Piga makofi kwa kama unampigia mtumishi wa Mungu. Amen. Amen. Makofi mazuri. Unawezekana kwa kuna mambo na kuungana na hata umeomba, umefunga hapa ile. Mwisho ni lazima mambo ifika katika maisha kama hayo. Umeomba, umefunga. Umeombewa, umeombewa. Ibona nayo? Bwana asifiwe. Amen. Sasa unajiuliza ni maombi gani sijaomba. Sasa uko na panga wa kufikiri hii inahitaji siku 40. Kusi jina, utaweza 40 days. Bwana asifiwe. Amen. Eh. Yeah. Lakini tu. Lakini niwapatie siri. Na mtu mmoja. Wakati mwaisoma kitabu. Saa 5. Kama ujawahi soma. Siri ya kufaulu kwa yupo ilikuwa wapi? Ni katika kujiunganisha na madhabahu ya Mungu. Si ya huyo mwanaume. Hata hiyo mali unaona yupo alikuwa nayo. Siri ya hiyo mali kudumu katika maisha ya yupo. Nyumba yake, hata watoto wake, maisha yake na mke wake ilikuwa ni madhabahu. Jela alibarikiwa. Amen. Paka shetani akamwonea wifu. Sema wifu. Akaenda kumwombea ruhusa kwa Mungu ambaye anamlinda hayupo. Kama Mungu hangelimpatia ruhusa, no. Hangelitoboa. Alikuwa anahangaika bila atapata watoto wake. Akashindwa. Akaangaika bila atapata mali ya yupo, akashindwa. Akaangaika tu jinsi atapata nyumba ya yupo aibomoe kama ilivyo kawaida yake. Maana Yesu alisema yeye ni muuaji toka zamani. Ndio. Mwizi. Maribifu. Lakini akashindwa kumuwinu ayupo. Sifike kiwango ambacho hata ukitafutwa na malango ya kuzini hautapatikana. Sifike kiwango ambacho hata ukiinuliwa madhabahu za Illuminati, Freemason, sijui na nini, hautapatikana. Ayubu siri gani alikuwa nayo? Siri ya Ayubu, mwambie jirani, ilikuwa ni madhabahu ya Mungu wake. Unaweza enda hivi, utenge magorofa, ununue magari mengi, ufanye vitu vingi, uone umefaulu, uone umeendelea. Kama una madhabahu, mwambie jirani, hauko salama. No! Hauko salama. Hey! Mwambie jirani, hauko salama. Sasa tusome wote kwa sauti ya juu. Ni mara moja kwa mwaka. Ni siku? Ni mara moja kwa mwezi. Ni siku? Wanafanya baraka. Hata nikuulize tu. Unajua hicho kipao umepewa cha uimbaji? Hicho tu. Hicho huduma hiyo yuko nayo uimbaji.
Bwana asifiwe. Usikutolea dhabihu. Unaweza taimiwa tu mahali mendo. Jirani anakuja na kapua. Akiona maisha yako haina dhabihu, unabomolewa na siku. Mwambie jirani hivi, mtoto wa Mungu kamili ni mtoto wa Adamu. Hawawezi kusoma hili na kwa makarai za waganga na wachawi. Oh my God. Muulize jirani, jina lako likitajwa unaweza onekana huko? Likitajwa kwa makarai za wachawi na waganga, jina lako likiitwa kwenye mavio sao, vio utakokelezea. Wanafikia wanasema ata ndio kanasumbua, ata tamalisha na accident. Unajua kuna falme mbili zinapigana hapa duniani. Mpendwa, kama wewe si mwana wa madhabahu ya Mungu aliye hai, maisha yako haiko sana. Fanya research na maisha yako. Wewe umetokea wapi? Unaona kuna watu wameokoka, lakini kwa sababu hawajajikonekti, hawajajiunganisha na madhabahu ya Mungu, wakavunja maagano ya kwao, madhabahu ya kwao. Kama vile Mungu alimwambia Gideoni, wewe nitumikia, wewe nijengea madhabahu mimi, kama hujafunja ya kwenu. Maana kuna watu wamekimbia kujengea Mungu madhabahu, wanatumikia Mungu, wanataka kwenda mbali na Mungu, lakini kuna madhabahu maishani mwao ambao hawajashughulikia, itakuangusha. Unaona mtu wa mchache anaendelea, mtu wa mchache, mtu wa mchache, mtu wa mchache, mtu ni kiongozi, mtu ni mwimbaji, mtu ni mtumishi, eh? Lakini anasumbuliwa na madhabahu za kwao. Zile vitu za kwao zinamtesa. Unaona watu wengine hata kuacha pombe ni ngumu na wako chache. Mzee mmoja aliitwa the senior of office, you know, mzee nani, mzee anaweza kukumbuka kule kwetu. The senior mzee Pati. Nili siku moja nimeendesha baiskeli, nikamuona anakuja. Na alipo niona